guys, welcome back to my YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button, turn on your post notification bell so that you can get notified each and every time she posts a brand new video, and you could be the first person to watch it. Hey, and you maybe ask your kid to for 3 weeks. So hi guys, welcome back to my YouTube channel, and today's video is gonna be an interesting one. Interesting. Be sure to give this video a thumbs up right now. Subscribe to my YouTube channel. Turn on your post notification. That is also the bell. Anyways, guys, here we have Martha Richard. Yes, you know, I say, mini ball, Baba Yao. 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 Baba Yao. Baba Yao. Anyways, ebu wambie ni mambo ya giveaway. Mata, nime kufunze kitu wambie mambo ya giveaway. Oh, you have to go and post this goat of mine. Candy of mine. My chocolate. Post. Tag, and then see, obviously you can tag and retag. And then you post maramingi. And then you have 3 winners. So even though kunaenda, we are having a giveaway, and the giveaway are necklaces. So the necklaces you're gonna win. Mtu anavaa moja, then you give a special person the other one. So this one's special. So I'm also selling them in case you want. So in the giveaway, you just subscribe to my YouTube channel because I can see you're subscribed. Then check my video that you feel is just the one. Nani he's in your mata juko. Take the video, go with it on your Instagram account, post, tag me, that is Tessina Chalino 9, follow me at my Instagram account. Then ukishani tag, minda kutag, then you subscribe, like, najirudia tu, you subscribe, like, share, tag me on your Instagram account after you've taken the video and posted on your Instagram account. Then you can be the winner of the jet. Aki venya merudia hivyo msikose. Aki! You people, just take the video na wende tu post kwa Instagram. Just that simple. Today is on the 10th of May, June. Yes. Also, the Inesha Inesha 15. Inesha by 15. Sasa, you only have 5 days to do that, just to post a video and tag me every single day. And you become a winner. Nanda ko delivery. Sasa, don't you worry about delivery. Mpaka delivery. Eh, ni watu. You know, mnaweza na gengeng. Na watu lazima tukuje na wama niaje. Kama dawa. Oh yeah. So you'll see us, that will be our meet and greet. So win your jets right now. I'm also selling them, so buy. But anyways, guys, tumefanya intro mingi sana. So Paul is gonna introduce to us what you have over here and what you'll be doing today. Mwana hii hii game, wewe msewa kamera sikuja hapa karibu. Msewa kamera! Mtanilimba! Alafu, hii ndio game sasa. Una protect issue, una glass issue. Alafu,
alafu ukivuta hii pishu hivi maji mwakiki hapa bila kuchoma. Na hakuna kukata kama ni pilipili mata. Matatu anakaa kuangusha. Ai mimi siwezi kuangusha watu wangu. You know me. Pilipili. Kula pilipili. Unaona hii pilipili hii? Na hivyo. Haya. Kuna sijui tangawizi ama kitunguu saumu. Ginger whatever. Mm. Unakula full bila kubakishi. Sawa. Acha kushikilia meza. This is a flower. Hii una eka uso dani. Nenda uso, Na wana mtumani. Alafu. Nenda wana juwana. Inaenda kumalizia huko. Alafu. Hii, ukipata. Ukipata, ini yako. Mafa. Tani tumizi hako juwata. So guys, the aim is to pull that glass to come till the end so that you can have the sweet thing and that is a sweet. Basiki magic imwagika definitely tissue takatika then utakula penye tissue penye imekatikia okay. Anyways mtaelewa tutakicheza. Yeah. We can't explain well. Peace. So let's get straight into the video. By the way choose your team Stacy. Hata siringi juni wote ni team Stacy. Oh my god. Hata mnasikia mataji tete. Jua na jato mimi ndo winner. Na Paul how did you tete? Unajua like when you wanna piganga kelele ndo hawachukwangi. So you have to be humble. Because you know you have to be humble. Yeah. And get that camera to answer. Team Martha, we get this thing. We get already tuko nayo. Yo si wangu manzi, munivotie manzi, mimi ule mzee naweza kushinda. Comment down below, who do you think is the winner? Ni shinde wali. Martha. Ilo na hapa ni kule. Na mimi si ndio kwa keni dia. Eti. Team Martha. So, guys, acha nianze ku pull. Abu onyeshe penye glasi yangu iko. Anaona? Mhm. Akita. Ya kwa nini? Akai fuliki, aizoki. Tissue ni like. Kai tissue imeanza kukatika. Vrutia hapo. Kwani mwaigi? Aki si hapo. Bas, hapo. Aja magika. Imeje tu kujaza. So, imejazwa. Nula imejaza, director imejaza. Ajangia. Chalipita raka abo. Aijo. Mino nani kiendea, sweetie. Mwaga. Abo, ui. Mwaga. Damn, kwa ni imaji. Ijajazwa. Stacy, wewe usongeshi, unasongesha pole pole, tunakuona. Sito hiyo basi. Babi. Unga. Aa, nimekatika. Na hakuna kurabu mwe kimwagikia punga. Ha! Next special, tunakutesa ete itapika. Watch out. Let's get Martha. Asemu nakumuka ile. Mabuzo kenda kutoa. Simtuse game, mimi ni. Okay, pause the video and then we are back. So it's Martha's time. Vuta. Bu. Nyamaza. Uyo makule. Mwaga. Hata wadeni beza kandiki hapa. Limu. This is a ghost. Aki please majusi mwagike tunapona. Mwagika tu kwa pilipili. Mwagika. Ah, sisi tuko mikono zako. Mwaga. Chani achilia. Hapo. Sisi chofali. Acha ufala. Ai, atashinda sweetie guys. Sasa tunaweka timer. Hapa vile kunaenda. Second round tunaweka timer. Yes, make a timer. Sasa juu. Hata kila mtu anafikisha huku mwisho. Sisi tunaisha. Nimepita jira. Hakuna kinachofikia kama hiyo kitu. Mimi nipite pilipili. I have this thing.
sijaikula ujaikula chakula mama sindio ameshina switi ameshina switi yo people as you know Team Mata is just the best umeamini ameiba ameiba tumekata hiyo hakuna cha kuiba mimi hadi nimeletewa roll ndo sijui nifanye fanye aje. For the next one, we'll be putting timer because right now people are winning sweets and Stacey has not won. Now here, kot, usimwage usimwage kwa meza. Natasha, chagua siti yake. Mimi lazima nikule sweet. Ngoja, guys, this is who angusha. The S Squad. Do you see you? Gang, gang. Do you see you winning? I can imagine jaja. Imejaa jo ukimwaga itanini? Haiwezi mwagika. Itamwagika. Stacey hiyo maji iko sawa. Kubali tu. Aiva. Let's see if he will win. Songasha, songasha. Mimi aki nikikula, nikikula unga peke yangu kuna shida. Fastisha, fastisha, fastisha. Win your jets right now. There's this girl over here. Wanna look? Take your time, take your time. Kuna kisichana kingine hapa kinaniambia. Mungu yangu ni chafu. Guys, there's something wrong. If these people are winning, all of them, do you imagine me mwagika? Do! Teren, ten. Tunima sogeshe karibu. Watu wakule jinja wa healthy. Mwaga maji yapo. Aijua pana. Kuna kitu inaendelea vibaya. Kuna kitu, si ndio? Kuna kitu. There is something wrong with these people. There is something wrong with this. Baka mdome yangu imejichora kwa unga. There is something wrong with this week. Pow! Guys, kuna shida. Sijui mimi niko na shida gani? The journey you mentioned in the first place ni mwone mdomo. Wait, imeweza. Imeweza. Sawa, round 2 guys, mimi si waangushi. Hiyo tu nilikuwa nimeona niwaone tu Roma because they are new people. How do you feel? How do you feel? Kama ni kichwa, winners, you know that. Wase tumepata picha. Ndio picha. Unaona? Ini mdomo, ini mapua, ndio hizi macho, ndio hivi forward. This acha tu tuache, not matured. Hawajamaliza shule. So guys, let's go for round 2. So guys, we have decided that we'll do with timer kwa sababu watu wanashinda hapa. Watu wanashinda hapa. Sasa ikabidi tuweke timer ya 40 seconds. Sasa 40 seconds ikitu inafika imefika hapa mwisho. Kama haitafika, you eat the next thing. If it will itakuwa imekatikia hapa. Itabidi ufanye na hii. Kama itakuwa imekatikia hapa, unafanya hii. Kama itakuwa imekatikia hapa, unafanya hii. Oh, you round off. Yes. To the nearest. So, wacha kwanza tumuongeze hii maji. Sijasahau. Haizi shinda sweetie tena. Na ni 40 seconds. People. Imejaa kweli. Imejaa kwanza. To the, inaitonga to the brim. Ama brown. Iyo ni? Aya, so guys, in 3, 2, 1, start. Wait, it was wrong time.
Umanza? Mm-hmm. 40 seconds. You have 18 seconds. 20 seconds. Imagine a jungle. 22 seconds. 40 seconds. Oh damn, sorry. Rudia. Zi, 30 seconds.
ndio venye kuanzisha hii kitu ni stress. Umefikisha ngapi? Atafika mwisho mata. Hiyo tuna cancel. Hapo ameanzisha ngai mattress. Hiyo si mbaya. 17. Let's go. Time imeisha. Check it. Hey, mshinda kwa. Ah, yeah, tuanzishe. Start. Before we had not put the timer, so right now he's repeating again because time haikuwa. So, 8, 9, 10, 11, 12. 13 kwani nasonga pole pole ajitengeche hapa 16 17 wait imagine memwagika nani ameona yeah acha wewe sina ndio wallahi how many seconds bado ah OMG bado guys at bazoo 8 32 seconds mzee leo amestar fail nini kula hiyo sawa ungembea Hakuna ingine? Nii, nwa hapa ni mepate mafansi zangu manze, eh? So guys, it's my turn. You know the vibes of the channel. You know the vibes when you take the vibes. The vibes wapi nalikula unga. Mina kakula ginger. Ya mingi kula nini. Saa, timer. The S squad. Ya mingi kula natufanya 5 seconds, eh? 7. Nothing is so intelligent. No! Turn off. Shit! Sisi kwa nani fanya hivyo? 17. Kaisi. Kwa nini mwagiki? Bas, hapo. Kwa mwagiki inafai katike. Ah, kuna. Inafai katike, si ndio tuwezi. Ikimwagika hata drop kwanza. Amkujaza. 30. 35. Hapo! Kai! Ra, ra. Stop. Next. Atu vizuri nimepata sweetie watu wanakataa. Watu wanakataa na mimi ndo nimeobaki. Anakataa kula unga. Ai. Sawa, time. Si uko na do, utabai sweetie nyingine. Do kwa nini ndo mnanipea? 5. Sisi. Unatoa hizo pesa. Simonya na mtaani. 9. 8. 7. 6. 30. Kwani mwagiki? 30. Leta tuende game nyingine. So guys, stay tuned for the next video. Cheki kina kuza. Yeah, stay tuned. Ebu sema iba. Hello. Stay safe. Bye. You wanna do a dance competition. Him we vote to opportunity nani ameshinda. Team Martha. Na sisi eti tuna dance game. So guys, tumeamua hivi. Tume interchange. Unaona? Tume interchange. Sasa pilipili iko hapa. Na timer tunaweka 25 seconds. So approximately inafaa yanguke hapa na 25 seconds. So there's someone who has to eat pilipili. Bado sweetie iko mwisho. So let's get it. Nianzishe. Anza. 25 seconds. Woo! Hata 25 seconds itapata tu kwa unga bado. 10. Unga. Ginger. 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 Wanajichocha. Hiyo ni ukweli. Anza. Ah, wewe hapa. Eh, hatutapiga kelele. Maka. Akule ndimu. Akule. Hapo. Unasikia? Hapo. Pilipili.
game si fair. Ni dimu. Yo kubali tu ili kwa hapa. Ili kwa hapa. Wewe tulisema next. Wewe si pilipili ili kwa hapa. Wewe pilipili ili kwa hapa na dimu kwa hapa. Pilipili. Uonga pilipili ili kwa hapa. Wewe wanajua anachukia pilipili na anataka nikule pilipili. Hakuna guys. Hiyo tukusema. Acha chakule ndimu akwe brown. Oh wait. Hey buddy. Pilipili. Erika. Erika. Mustache. It's mustache. Mustache. Oh, the makeup. Oh my god. Yeah. She's a little birdie. Dimu. Oh, you should be new and mrembo. Nani ameweza kama wewe? Nani anakuweza? Sasa tuamtu mwenye ameangukia. Sasa tusimseme. Nani anakuweza? The lucky one. Who's you? Yeah, nini nusu ndimu. Leta ndimu mimi nikule. Unajua watu wanajua mimi napenda ndimu, right guys? Napenda ndimu na chumvi. Juni mkali. Lakini si nikweli wewe ni mkali, wewe ni mzi. Wewe ni mzi. Mimi ni mzi wewe. Mzi azini. Nauliza ule mtu kama mimi ni mzi. Ule umesikia? Ule. Acha niwaonyeshe the trick of it. Ai. Wewe, tumekula ninjinja yako na nini at the same time. Naskari. Aki people. Oh, mtu ana enjoy. Nika unajua venye alikuwa anakula ndimu shule kama machungwa. Na mawe. Naenda kukula labda kwa mawe. Bas. Ni kama ni machungwa, mtu anasikia. Oh yeah, imeanza wala, imeanza. Unakatia nani dhimu? Sinuwa ya? Nisikuli. Sumekata pilipili. Wee, na mtu next mwenye nakati. Mathale zangu, kia dhimu, wee, sikuli dhimu. Dhimu full. Na si ulichagwa, utulikuliza dhimu full ama pilipili. Ukasema full. Maliza. Zona kwenye black paper. Zi, hadi haikuwa hapo. Niteeka, nisikuli dhimu, dhimu meisha. Basi... Aizi. Atia hiyo. Oh, itakatikia kwa ndimu ya. Na kama sita kula ndimu wendu na kula hiyo. Eee. Eee. Memaliza. Aki ana enjoy. Yeah. Pretty girl. Eee, hey, hiyo makeup ya kwa hapa. Mito nimeonewa kwa hii game. But that's not fuck umdea tembe hivi the whole day. Wewe mji mimi niko na makrashi huko nje. Makrashi wapi? Hata hata kujua. Hata kujua cost is clear. Mata, hata hata ndio mambo wewe ni za